victim, but trauma. Mi nimekuja unipe pesa, unaniambia tena nini niangalie kwa handbag. Mi sina pesa. Hey, ndomana mi wanakuambia, mi wanakupenda, unakuwaga wife material, unajali mzee wako kabisa. Mimi ni bure. Kunguru wa yellow wewe, muangalie. Mhm. Yo masato yani unalo ni nani unaenjoy lakini wewe. Wa, sasa hii keki ndo ni unasema keki eh? Wewe unaitoa hiyo chai Ulaya ama ni wapi? Eh? Sasa hiyo uondo vizuri. Huko kulikwaje? Mhm. Yo mama hakufiki. Niliamka kitambo. Na kwani wewe ulitoka saa ngapi? Na kwani ndio umeamka saa hii? Lakini si nimetayarisha sebule. Uone vile kuko kusafi. Safi. Nimerudi sasa nitume. Kenye ulikuwa unataka kula. Sasa kama umeamua kuniua na jasi niue basi. Yaani huo mdomo wote hata pesa huna. Mimi niliamka kitu nilitoka kwa nyumba kitu kama 5 hivi. Nikajaribu kuamsha hata usiki. Ah, si ndo nimefika. Acha niingie.